Huku taifa likiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla na maafisa wengine 9 wa jeshi walioshuhudia ajali hiyo wanasema kwamba ndege hiyo ilitoa sauti isiyokuwa ya kawaida kabla ya kuanguka katika kipande cha ardhi iliyotengwa mahususi kuleta amani bonde la Kerio. Elvis Kosgei alizungumza na wale waliokuwa katika eneo la tukio na kuandaa taarifa ifuatayo. Richard Chesir, Dennis Krop na wengine wawili walikuwa katika eneo hili wakiandaa konde hili la amani kabla ya kusikia sauti isiyokuwa ya kawaida. Walipotazama angani, propela ya ndege iliacha kuzunguka na kuanguka mita chache kutoka walipokuwa. Pia tu sauti ya ndege kutoka huko Cheptulel tukaona ni si sauti mzuri. Wakati tulikuja hivi tukakaribu toroka kwa hapo, ndio ikaanguka mbele yetu hapo. Alafu chairman wetu sasa akapikia simu Kosgei wa KDF wa hapa Samu. Sasa Kosgei akasema muokoe. Sasa ndio tukaanza sasa kuenda kuokoa watu. Tulikuwa nafikiri anasema anashuka kwa shamba. Okay. Sasa kichwa nyuma yake ilikuwa imeinama, kichwa iko juu. Sasa tunafikiri anashuka kwa hiyo kiwanja, ni kuanguka tu sababu moja na kufuruta kwa chini. Tunaona moshi sasa imeamka. Tunaanza kuwacha chakula chini na kukimbia kwenda kuangalia. Ilitoka tu Cheptulel boys, ilitoka tu ikiwa na sauti isiyokuwa ya kawaida. Wakati walipita Sindar area, sauti hiyo ikaharibika zaidi na ika land tu kwa ikanyamaza, propeller ikanyamaza na ikaanguka tu chini katika hali hiyo. Walioshuhudia mkasa huo ndege wanasema kwamba walijaribu kuokoa maafisa hao lakini maji yalikuwa yamezidi unga. Mali nyingine imekatika. Sasa ndio tukafunja mlango, tukatoa watu. Tunaokoa watu ambao ukiona ni walikuwa bado wanapona kidogo lakini kufika chini wanakufa. Kwa wili ndio walikuwa wana survive. Hali yao ilikuwa namna gani? Mili ilikuwa kwenye hali yao ilikuwa mbaya sana. Kwa wale wengine lakini wale wengine si haikuwa mbaya sana sababu walikuwa wanaongea. Wale wengine hawakuwa naongea. Pata watu kama ndege imetambaa imefunjika na watu wametupwa kupitia dirisha wako chini, tukafuruta tukaingia kwa moto tukafuruta wa watu. Hata wengine walikuwa wanaongea lakini hawaoni hawafanyi nini, lakini unasikia tu wanapumua tukapulisa upepo kama first aid. Ndio tukafuruta hata wengine kutoka kwa moto tukapeleka huko. Hata ukiona saa hizi mkono yangu ilikuwa imechomeka na nini na mipa sababu ulikuwa nafuruta mwingine ameingia kwa ndege ndani. Maafisa wa KDF waliwazuia waandishi wa habari kufika eneo kulipokuwa na mabaki ya ndege, ukiwahoji wakazi kuhusu walichokijua. Eneo la Kaben limeshuhudia utovu wa usalama kwa muda na inasemekana Jenerali Francis Ogolla alikuwa kwenye jitihada za amani katika bonde la Kerio. Nafikiri hata ule jenerali alikuwa anakuja hapa kuangalia mambo ya usalama vile iko. Na mpaka saa hii hapa mahali tuko hapa unaona hata kuna mstuni mingi sana. Kulikuwa na mashambulizi ya majangili ambapo kama ndege kipita juu kulikuweko na mashambulizi sehemu ya Koibrid location, na ng'ombe zilipelekwa na mtu mmoja aliweza kuwawa. Huku haya yakijiri katika eneo la Kabiet, kaunti ya Nandi, walimwomboleza Luteni Kanali David Sawe aliangamia kwenye mkasa huo. Nina huzuni kwa sababu nimepoteza ndugu yangu David Sawe ambaye alikuwa ni mtu muhimu tena katika serikali hii. Ni jambo ambalo linataka uchunguzi mkubwa na inataka umakinifu mkubwa, kwa hiyo tutaendelea kusubiri hapa kwa muda tujue ambayo ni yapi yatakuwa kijiri hasa katika eneo hili la Sindar ambalo linapatikana katika wadi ya Endo katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet, mpakani tu mwa kaunti hii na ile ya Pokot Magharibi. Toka kwangu Elvis Kosgei na warejesha hapa le studio. Shukrani Elvis, na tunazidi kutoa pole.